Zake, I love you. Hai, wapigieni makofi jamani. Na hapa Fontech ni sherehe baada ya sherehe. Hivyo basi tuko Bamba na leo ni siku ambapo kuna mrembo atakuwa anapata baraka kutoka kwa wazazi wake. Hiyo ni sanduku ya bibi harusi ambayo ndani pale kuna vitu kadhaa za bibi harusi. Hapa mambo yamenoga, mziki umepamba moto. Yani mpenzi mtazamaji na kusihi mahali ulipo usitoke, maana hapa twalizegeda. Yani kawaida yetu sisi huku mambo ya Mombasa ni kulizegeda, yani tunachapa starehe. Karibu mpenzi mtazamaji, usiondoke, kaa papo hapo, nitakuwa nakujuza hatua baada ya hatua hadi utakapofika tamati wa sherehe hii. Karibu. Hello, thank you and welcome. This is Fontech TV and today on our episode of My Dream Wedding, we are at Bamba and we have the most beautiful bride ever. What is your name? My name is Dama. Dama. Today being the day that you'll be receiving blessings from your parents, how do you feel? I'm so excited. Blessings and blessings. I graduated on 18th. And today is 22nd. I'm receiving blessings from my parents. Tomorrow is my wedding day. I'm excited. I'm excited. We are happy for you. Yeah. Any expectations about the day? Yeah, I have a lot of expectations. So far, so good. I'm praying for the best. I believe it's going to be the best. I'm not scared. No. Yeah, I'm confident about everything. Yeah. I'm grateful for everything. Above all, I'm grateful that God has brought us here all today for this beautiful function, and I want to say to my parents is that I'm grateful for every step, everything, and how they brought me up. It's been a journey. There are good days, bad days, but above all, I'm glad they took me to school. They took care of me. Yeah, so I think I can't trade them for anything. They're the best parents ever. And to say thank you to my brothers, Kombe, Junior, Peter. And to say thank you to my sister. She keeps on scolding me every time. Yeah, we disagree, we agree. That's our life, Bamba Nakache. I also want to say thank you to my friends and family. I'm grateful for everyone who has played a part to contribute to make my day successful. I'm so grateful, underline the word grateful. I'm so grateful. I'm happy that I graduated. Now I'm graduating to another chapter of life. Then the third graduation is looking forward to have a baby next year. Mungu akipenda.
Okay, I don't know which man, but we're looking forward for the third graduation. I've already graduated to being a graduate, then to being someone's wife, then to being someone's mother. Yeah. Sanga is my best friend. He's the best thing ever. Above all, he's my best friend. I can say anything when I'm happy, when I'm mad at him, I say anything. Yeah. He's the best person that understands my mood and my attitude. He understands everything. He's a person that has accommodated me despite everything. He has accommodated the fact that I'm crazy. but I'm crazy in love. But I'm grateful that I'm getting married to my best friend. Babe, I want to say that I love you. I like the way when I make you mad, then when I call you baby, babe. Something else is that every time we disagree, I enjoy when we make up, then we make fun about it. Babe, I can't wait for us to get married. Yeah, I'm grateful for everything, and I'm glad that you're the one that was chosen for me. Thank you. Kwa majina ni Gabriel Sanga Mwagambo. Tumeingia hapa Bamba. Nimekuja hapa kwa sherehe ya kuhaswa. Hii ni sherehe kikwetu tusema tunapewa baraka na wazazi wa bibi. Ili pia uweze kupewa bibi. Kwa hivyo niko hapa Bamba kwa sherehe hiyo. Baada hapo, baada shamra, tujipange kwa harusi yetu ambayo itakuwa hapo kesho. Ningetaka kutoa shukrani zangu za dhati mwanzo kwa wazazi, wazazi wa bibi mtarajiwa, ya kuwa nashukuru kwa ule upendo amenipatia, kwa ile support amenipatia, kwa sababu hii safari pia ilikuwa safari ndefu sana, lakini pale tumefikia, naweza kusema nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo tukienda katika hizi hatua za mwisho, ni kutoa tu shukrani zangu za dhati kwa wazazi, na kumalizia ni kusema kwa mpenzi wangu Dama, bibi yangu mtarajiwa, my princess, mimi kukuambia kuwa nakupenda tena sana. Vile vile pia hii hatua ambayo tumechukua ni hatua nzuri sana, hatua ya kuanza maisha pamoja, kuendelea kukuza yale mapenzi yetu ambayo tuko nayo. Nashukuru pia kwa kukubali kuwa mimi ndio ule mpenzi ungependa kuishi naye milele na kwa maisha haya. Kwa hivyo nitaendelea kuhakikisha kuwa ule urembo wako, zile smile zako, na yale mapenzi yetu yamezidi kuongezeka. Kwa hivyo Dama, Yeri, princess, na kupenda sana. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, kuwa sisi tunakujuza hatua baada ya hatua. Hapa najiunga na mzee wangu. Unaitwa nani? Neville Mapenzi Charo Yeri. Na umependeza kweli, nakaa vizuri. Yeah. Uko na uhusiano gani na bwana harusi? Bwana harusi atakuwa son-in-law. Atakuwa mtoto wangu. Kwa hivyo ni baba wa bibi harusi. Mimi ni baba wa bibi harusi. Vyema kabisa. Na tukuulize siku ya leo, ambapo ni siku ambayo utakuwa unapatia baraka msichana wako anapoondoka katika boma hili, unajihisi vipi? Najihisi mwenye furaha sana. Kwa sababu kwanza msichana aliniheshimu. Angetaka pia kaelopo akaibu akaenda, afu nikaje nikaambiwa baadaye kina niambia baba nataka kuolewa. Tukafanya mipango, kwa hivyo amenipatia heshima kubwa. Nasikia kufurahi sana kwa sababu amenipatia heshima na yeye pia amejiheshimu. Na matarajio gani uko nayo siku hii ya leo? Na ningetaka shughuli endelee vizuri,
tutamatishe function ya leo na kesho tuwe kanisani tuwafundishe ndoa kuanze maisha yao na na bibi ya kwa na maisha mema mema na naona hapa sherehe zimenogo kiona sherehe kama hizi mzee wangu wazi na kukumbusha nini ni kitu ya kutia raha sana harusi ni kitu cha furaha kwa hivyo kija hivi mimi kama mhusika mkuu nasikia raha sana na wale waliokuja wote pia wanafurahi kwa harusi kama ambayo inahusisha wote hata muziki kianza hivi wale walioalikwa watakuja wasiwalipia atakuja pia nao ni furaha asante sana mzee wangu tutakutafuta baadaye mambo mawili matatu tumeshukuru kwa muda wako asante karibuni karibuni kwa harusi Mtazamaji tumejiunga na mama hapa mrembo sana acha nimuulize anaitwa nani? Anaitwa nani mama? Mimi naitwa Jane Zovu. Na una uhusiano gani na bibi harusi? Mtoto wangu. She's my first born. Leo ikiwa ni siku ambapo utakuwa unampatia baraka. Unajihisi vipi? Najihisi vyema maana amenivisha kilemba. Pengine uko na ujumbe gani kwa msichana wako vile leo atakuwa anatoka kwa boma na kuanza maisha mapya? Unamwambiaje msichana wako? Namwambia naye pia Mungu ambariki. Akaanze maisha mema na afanikiwe hata na watoto. Mtazamaji huyu ndio mama wa bibi harusi ambaye kama unavyoona leo amejawa na furaha manake sio rahisi kumlea mtoto hadi kukuletea sifa hizi katika boma. Mnavyomuona amefurahi sana na amesema anamtakia mema msichana wake anapoenda kutoka katika boma hili. Tutakuwa tunakujuza hatua baada ya hatua usende mbali. Sana na kama hamjui siku kubwa ni vipi mtaifahamu sasa hivi kama sasa mafanikio katika maisha yenu na kuanza maisha langu ni kuambia msisahau Mungu
Mungu ndio mambo yote. Si ukianza siku anza na Mungu. Muwe pamoja mkiomba pamoja na Mungu awabariki. Mungawe ule mdungu, umesikia mdungu? Basi ni mzungu ama mtango. So huo mtango tunataka utambae. Na iwe ni mapacha mapacha, tutashukuru zaidi. Amina. Mungu awabariki na awatangulie. Amina. Kacheko mena junior na eka kapita. Watakutamani dadada mawaenda kwa sanga. Twaomba Mola awajalie baraka tele. Mkawe wazazi wenye busara nyumbani mwenu. Harusi mitorero itimira. Mwana esanga. Njere njere zipibe kobamba. Choni vevesi, baba eri nae mama jeni. Kutoa radhi zao, baba mwongea. Chukweni radhi zangu zote. Amina. Dama na kupea sanga wholeheartedly. Amen. Amen. Niko atakuwa nile ukaa hapa kile mwenyewe nataka uende ukakae kwako ni vizuri kwa independent. Roho yangu iko radhi. Mzungu wotsungu ohambale. It means mzee watoto wengi nikienda Kilifi napigwa viguguta na watoto wa sanga. Nikienda huko napata vituku vya sanga na damu. Nataka iwe hivyo. Amen. Amen. Haya, mko na dada zangu zote. Mungu awabariki. Mungu awabariki shughuli hii. Asante. Jamani mpigieni makofi mzee. Amefanya kazi nzuri sana. Kipenzi meri na nadama beyu nenda. Dama beyu nenda. Wenda kusimbali tutaona na kwa heri kipenzi. Warina mtungae. Hayo majaliwa. Warina kikoshoe. Yote yote sawa. Warina kibadae. Kisho tutapata. Warina omenae. Sijali mama. Warina mtungae. Hayo majaliwa. Warina kikoshoe. Yote yote sawa. Warina kibadae. Kisho tutapata. Marina omenae. Sijali mama. Harusi mitorero itimira. Mwana esanga. Njere njere zipibe kobamba. Hadichonyi vevesi. Baba eri nae mama jeni. Kutoa radhi zao. Baba mwongea mwonae mama Gloria. Shapata mkaza mwana. Aha. Chone chone. Ache. Maswali hayata si mengi, matano tu, na kama jibu ni wewe sanga, enoa kiatu chake. Kama jibu na hakika ni dama, enoa kiatu chake. Umenisikia? Dama, katika maswali haya, kama jibu ni wewe, enoa kiatu chake. Kama jibu ni sanga, enoa kiatu chake. Tumeelewana, tumeelewana. Very simple instruction. Na mjomba nasema nyinyi mko very bright. Tutajua kama nyinyi ni very bright. Swali la kwanza. Katie, wachoni hoi. Wachoni hai. Wachoni hai. Demo na maneno manjije ni bamba kuku. Hai. Swali la kwanza. Wewe dama na sanga kati yenu, nani wa kwanza aliambia mwenzake I love you? Hai. Wapigieni makofi jamani. Swali la pili.
Wewe nafanya hivi kama una zawadi yako wewe stand by ukitokapo utasoma pale uanze na zawadi yako wewe. Wewe dama na sanga nani anapenda mwenzake zaidi? Swali la tatu. Wewe dama na sanga nani ana viasira vya haraka haraka? Swali la nne. Wewe dama na sanga nani anajua kutumia pesa vizuri? Hapana, wewe hapana kutoa leakage hapa. Dama hujui. Wewe kati ya wewe na sanga nani anajua kutumia pesa vizuri? Nani ma budget? Anyone? Hai. Swali la mwisho huwa la kizushi. Nataka mulisikize kwa makini hata kama tuko uchajani tutalisema. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kati ya wewe dama na sanga kesho usiku baada ya kufungwa rasmi, nani atakuwa wa kwanza kitandani kugusa mwenzake? Ala, ala, ala. Wapigieni makofi jamani. Asanteni, wapeni viatu wavae. Sasa wanasimu wapi? Kishike wapi? Kishike wapi? Wametembea na nyinyi tokea mwanzo wa safari hadi kufikia leo na hata kesho atakuwepo. Ungependa kuambia nini? Nitawapatia tu shukrani. Naweza kusema tu shukrani kwa wengi kwa sababu nikisema kwanza kutaja majina yao ni wengi sana. Lakini wale ambao nitawashukuru sana ambao nitasema labda naweza kuwataja kwanza ni wazazi wetu. Ni wazazi wetu upande wote. Na mwanzo basi hakikosi kuwa na kikomo. Hivyo basi leo imekuwa siku ya kufana sana ambapo sanga na dama wameweza kupokea baraka kutoka kwa wazazi wao. Kama mnavyoona, yani leo ilikuwa siku ya matarajio yao na kila kitu kimekwenda shwari na wamefurahi sana wazazi wao. Pia wamefurahi, maana furaha ya kila mzazi ni kuona wanawe wakiwa wanafanikiwa katika kila hatua ya maisha, iwapo ni masomo na maisha, harusi, na hivyo ndivyo hawa watoto wameweza kuwafanyia wazazi wao. Tumefurahi sana mtazamaji, hadi wakati mwingine. Jina langu ni Elizabeth Santa.